Na ndugu yetu, baada ya kuangalia faida mbalimbali za siki ya kutokana na tunda hili la apple, tukaona faida nyingi sana kwa kuku, lakini leo tutaangalia sasa namna gani utakavyoweza kuandaa siki hii. Zipo dukani zinauzwa na zimekuwa zimeshaandaliwa tayari, lakini unaweza kuandaa tu mwenyewe hapo nyumbani kwako. Na njia rahisi sasa kuandaa ni vitu hivi hapa kwa navyo, vitu kama 6 hivi. Ndio kitu cha kwanza unatakiwa uwe na tunda lenyewe, yani hapa unaweza kutumia tunda la apple au tunda la peasi. Lakini vile vile unatakiwa uwe na lababendi au mnati au wote ule au lababendi. Lakini pia unatakiwa uwe na chombo cha kuhifadhia au cha kutengenezea, ambacho lazima uwe na jagi au uwe na chupa ambayo ni kubwa kidogo, ambayo unaweza ukahifadhi ikakaa kwa muda mrefu. Sasa sisi tunatumia hiyo, kama hiyo unaiona kama ni chupa muundo fulani wa glass, na lengo letu ni kwamba ili uweze kuona. Kwa hiyo wewe sio lazima ionekane hivi, lakini unaweza kutumia jagi aina yote ile na ukaweza kuhifadhi na ikakaa tu vizuri. Kuwa wa kwanza usipitwe na chochote kutoka Agarus TV, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na. Kwa hiyo sitatumia chupa kama hiyo hapo au hiyo glass unaiona hapo. Lakini vile tutatumia, lazima uwe na sukari. Sukari hapa kidogo tu, kama vijiko 2-3 tu basi cha sukari. Sukari hii tu tunayotumia majumbani. Lakini vile uwe na maji. Sasa hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo katika kuandaa hii siki. Na hatua ya kwanza utakayoifanya, utachukua tunda. Kama unatumia apple, kwa mfano sisi hapa tunatumia mfano huo wa apple, na utatumia tunda hilo la apple na utakata vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoviona, kama vile unavyokata viazi kwa ajili ya chipsi. Basi utakata vipande vidogo vidogo sana, utavikata vidogo vidogo kama hivyo unavyoona, ya vipande kama hivyo. Unaweza kutumia tunda moja tu linatosha kabisa kwa ajili ya kutengenezea. Lakini baada ya hapo unatakiwa uchukue sasa maji uweze kuweka kwenye chombo chako. Kisha basi kichombo kiwe ni kisafi, umekisafisha vizuri, na baada ya hapo utaweka maji. Sasa itategemea ukubwa wa chombo chako. Lakini ukichukua kikombe, vile vikombe vile vya maji ya kunywa vile, ukichukua kama 2-3 hivi vinaweza vikatosha kabisa. Yani ukiweka humo kwenye chombo chako, na kwa nusu za tunda au tunda zima unaweza kutumia. Sasa utachukua hivyo na utaweka humo maji yako, lakini utachukua sukari. Sukari utachukua vijiko 2 hadi vijiko 3. Utachanganya kwenye maji na utakoroga vizuri. Hakikisha kwamba hii sukari inajichanganya mle ndani. Sasa mara baada ya sukari kuyayuka vizuri, basi utaenda utachukua sasa hivi vipande vya tunda la apple ambavyo umevikatakata, na utavitumbukiza kwenye haya maji. Na kama vipo vingi sana, basi utaona kwamba kama vitakuwa vingi sana, kwa sababu unatakiwa viwe vinaelea kwa juu, lakini utaacha nafasi kidogo, kwa sababu kutakuwa na gesi itakuwa inatoka, kwa hiyo inaweza ikaja ikamwagika. Kwa hiyo utaacha nafasi kidogo kuhakikisha basi isijae sana. Na baada ya hapo utachukua kitambaa chako na utafunga hapa juu, na kwa kutumia ile lababendi, kama unakumbuka tulisema lazima tuwe nao, au mnati. Kama hivyo sisi tunatumia mnati, basi tunafunga na hiki kitambaa kizito hapa juu. Hapa juu usifunike na mfuniko, tutaweka tu kitambaa kwa sababu unataka turuhusu kiasi kidogo sana cha oksijeni, na lengo hapa itafanyika njia au process ambayo inaitwa fermentation, na baadaye fermentation itaenda kutengeneza alcohol. Baadaye alcohol itabadilika, itakuwa acid ambayo inaitwa acetic acid. Kwa hiyo hii mchakato wote unatakiwa tuweze kutengenezea mazingira ili uweze kukaa vizuri. Kwa hiyo tutaweka kitambaa kizito na utafunga na hii lababendi. Kisha utachukua hii chupa na utaenda kuweka sehemu ambayo haina mwanga hafifu. Kwa hiyo aidha kwenye kabati au utahifadhi sehemu yote ile ambayo sio rahisi sana kukutana na mwanga wa jua. Kwa hiyo utaacha hapo, na utaacha kwa muda gani? Ndani ya wiki 2 hadi wiki 3. Kuanzia wiki ya 3 basi huu mchanganyiko wako utakuwa mzuri sana na utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kutumia. Na baada ya hapo unaweza ukawa unauacha tu umomo, kwa sababu haitaweza kuharibika na inadumu sana muda mrefu sana. ACV ndugu yetu inakaa sana na haiwezi kuharibika. Kwa hiyo cha msingi kuhakikisha kwamba
unakuwa unakoroga mara kwa mara au kuitikisa ili iweze kuchanganyika vizuri, na unarudisha tena ile sehemu ile ambayo wewe umeweza kuhifadhi au unaweza kuhifadhi. Kwa hiyo baada ya wiki ya 3 utakuwa unachukua na utakuwa sasa unachota kidogo afu unawapa kuku wako. Lakini kabla ya kuchota na kuwapa kuku wako unatakiwa uweze kuichuja. Una mambo mawili unaweza kuyafanya, aidha uichuje au usichuje. Kwa mfano kama ukaamua kuichuja, ina maana unaruhusu, hii inaitwa mother, yani hivi vipande vitakuwa vinayayuka kidogo kidogo, lakini vingine vitakuwa vinabaki. Kwa hiyo vikibaki sio tatizo sana, ila wewe ili uweze kuwapa kuku wako unatakiwa unaweza kuchuja na unaenda kuchanganya kwenye maji. Namna gani kuweza kuitumia tulishaelekeza kwenye channel hii. Zipo hizo video namna gani kuweza kuitumia, vipimo gani uweze kuweka, na uweze kuifuatilia hiyo video kwanza ili uweze kujifunza. Lakini kama hujaiona basi unaweza kwa comment hapa, sisi tutakutumia hiyo video namna gani kuweza kuitumia. Na utakuwa tu unachota kidogo basi unaweka kwenye maji yako ya kuku, na kuku wanakunywa na watapata faida zaidi ya 10 ambazo kuku na watatibika. Kuna magonjwa zaidi ya 6 ambayo yanatibika kwa kutumia tu ACV au hiyo vinegar ya tunda la apple. Tugetu tuishie hapa, lakini kama kuna swali lolote hujalielewa kupitia somo hili au masomo yaliyotangulia kuhusiana na hii vinegar ya apple na masomo mengine yaliyotangulia kwenye channel hii, unaruhusiwa vile kucomment hapo. Kama una changamoto yoyote kuhusiana na ufugaji, pia unaruhusiwa kucomment au kuuliza swali lako, na sisi tutakusaidia namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba ufugaji wako unakuwa. Kila la heri. Bye bye.